Yale. Karibu. Mlanga, sikilia samani mara moja. Naomba nipokee simu. Samani mara moja. Ndugu yangu. Sasa napiga simu upokee, ndugu yangu, niko nimefika hapa utokee. Sio hata shida ni nini. Kama vitu havipo mwe mnasema. Ndugu yangu. Ndugu yangu, swala lako ni kubwa. Hapa nipo sheria za nipo nani ofisi za mwanasheria kidogo. Ili kwamba jambo lako linyoke. Ile sehemu uliyochagua ni sehemu inapendwa na viongozi sana. Sasa mimi nimechagua eneo, nimechagua viongozi hapa. Na kwa bia hivi nisubirie, nataka eneo lako usije baada ya miaka 5 nakuja kunyang'anywa. Sawa? Nakusubiri wapi? Si nimekuambia ukifika hapo nenda ofisini kwangu moja kwa moja unisubirie, mbona tuelewani? Ofisi iko wapi? Mimi nimefika mpaka hapa na ofisi iko wapi? Hapa maana yake naona ukuta tu, kuna ofisi iko wapi? Aha. Unaona huo ukuta? Ndio nauona. Haya, unaona kwa nyuma? Pamefanyaje? Sawa, kwa geukia hapo utaona sehemu kuna kama kitu sema kinani. Sikiliza, hebu sikiliza kwanza. Hebu sikiliza kwanza ndugu yangu. Haya maelekezo unaonipa, nimefika hapa. Haya mlango uko wapi? Hapo kuna ukuta tu, haya mlango wa kuingia ofisini huko. Angalia hapo, huoni kuna boxi limebandikwa hapo karibu? Sasa ndo niingie kwenye hii boxi, yaani niingie kwenye hii boxi hapa, pameandikwa dalali mkubwa, namba yako ndo hii nimekupigia. Nakwambia fika ofisini sasa hapo. Nakukuta wapi ofisini? Ofisi iko wapi? Kuwa na amani, hiyo ndo ofisi yangu. Kuwa na amani, mimi nipo serikali za mtaa huku kwa maana sheria. Sawa, nikitoka hapa nakuja huko moja kwa moja, kwa msikivu kidogo. Wewe ndo niwe na amani hapa kwenye boxi. Hapo ofisini hivi, kwa nini uheshimu ofisi? Hapo ni ofisini kwangu. Wewe ndio uniheshimu ndugu yangu. Haya, ofisi iko wapi? Kama kuna watu hapo wafukuze, ukae peke yako ofisini. Watu watatoka wapi? Watu wanakaa barabarani hapa. Hello. Kuwa comfortable hapo ofisini kwangu. Sasa ofisi gani? Haya, kwa hivyo kabisa tunaitoa wapi? Mtaalamu, samani ilikuwa ni simu kidogo. Interruption. Mzimu umetokea. Nitakutafuta baadaye. Mama! Jana. Na. Mzarau mzimu. Hapana. Unatudharau. Usichukule kama dharau. Omba msamaha. Msamaha. Dona bile. Msameheni kijana. Msameheni. Umekuona? Kuna matatizo. Ndoa yako inakusumbua. Ah, sasa ndugu yangu, mimi miaka 42 ndoa ya nini? Yaani mimi bado janki. Sijawa bado janki. Bado na damu. Kimya. Inshallah. Kazi. Bosi wako anakusumbua sana. Kwenye kazi? Kwenye kazi ulikuwa umepatia, lakini bosi wa nini? Mimi sina bosi. Mimi bosi ni mimi mwenyewe. Uzuri usiseme. Nataka kama bosi aje kwangu. Mimi kiufupi ni dalali. Dalali. Kijana. Subiria, nipo ofisini na kuja hapo na kucheki. Mimi ni dalali. Dalali. Ishajua. Nyota mvuto kijana. Unahitaji hela. Sawa. Nyota mvuto. Niwe dalali. Nakupa dawa kijana. Sawa. Nakupa dawa. Kila baada ya dakika moja wateja 30. Sasa hapo atagongana, atashindwa kuwatembeza hata maeneo yao. Sasa kila baada ya dakika moja unajua wanani wateja 30 utawamudu kweli? Unataka kijana. Upunguza, nipunguzie hapo. Iambie mizimu nipunguzie. Naomba punguzo. Mama! Punguzie wateja, watakuwa wengi sasa wataniua. Watano. Watano sawa, niwekee hao, niwekee watano. Uliza. Nikile. Uliza. Shika. Mashete dawa hii. Mashete dawa hii. Sawa. Usiongee na mtu ndani ya siku saba. Umesikia kazi yangu lakini... Sipokee simu ndani ya siku saba. Umesikia kazi yangu. Sio maelekezo yangu kijana. Najua ni dalali, sio maelekezo yangu. Maelekezo ya wazee. Sasa waambie wazee, wanajua kazi yangu au kazi yao kutoa mashati tu na kuzeeka. Wanaelewa. Yaani nitakosa wateja, nitakuleje? Kwani kijana, usigeuke nyuma. Kipindi unaenda usigeuke nyuma. Yaani tulimalize kwanza hili tunafanyaje? Kweli. Kweli kijana. Yaani siongee na mtu mimi dalali. Heshima. Heshima kijana. Tunaheshimiana na waheshimu. Ila nafanyaje yani kwamba nisiongee na watu na mimi ni dalali. Na nina shida ya hela. Ondoka. Wewe uzuri usisi. Hapa naona tunashindana. Ungechukua utampa mtu mwingine.
Asante kwa dawa. Lemoni para nkui. Shukrani, asante kwa kweli. Naona tumeshindwa. Eh. Nimekuambia nisubirie hapa ofisini. The blood of Jesus. I'm very stupid, I'm very foolish.